Tunasema karibu wandugu watazamaji wa channel ya Grace TV. Thank you very much all the watchers who follow the channel of Grace TV. Tunaendelea kuwakaribisha katika kipindi hiki. We welcome you in this session. Ambacho ni kipindi tunaongea kuhusu kanuni ya ufanisi katika ufalme wa Mungu. Which is the session where we make the conversation about the prosperity of the principles in the kingdom of God. Utaniwia radhi, tutakuja kutumia lugha nyingi. You will allow me so that you may use so many languages. Tutatumia Kiswahili, Kizungu, pia na Kinyarwanda. We shall use Swahili, we shall use English, and also we shall use Kinyarwanda hata language. Hata Kirundi, Kinyamulenge, wale ambao wanasikia lugha hizo za Central Africa, za East Central Africa, waweze kuelewa na kusikia. So that those of East Africa and the Great Lakes you may hear what we are sharing. Tunasema karibu sana. We say thank you, you are welcome. Ninaye wandugu hapa ambaye mnawaona ambao tutaendelea na kipindi hiki. I have my brothers whom we shall share this conversation together. Mimi naitwa Pastor Joseph Mutangana. I am Pastor Joseph Mutangana. Tuna Pastor Peter Omolo. We have Pastor Omolo with us. Ambaye leo ni mgeni wetu maalum ambaye tutaendelea kushare. And today is the special guest invited. Na tunaye ndugu Emmanuel Nzirimo. And together with us we have our friend Nzirimo Emmanuel. Ambaye tutaendelea pamoja kwa kutafsiri hata na kuchangia kuhusu mada hiyo. And we shall be with him in this conversation. Kurugo turabakariye bene data, Imana ibaho umugisha. We welcome you brethren, may God bless you. Ubwo dukomeza iki kiganiro. As we continue this conversation, turabasaba kugira ngo mukore subscribe. We ask you to subscribe. Kugira ngo muza mukurikira ibiganiro byacu ko bizaza bicaho. So that you will be following this channel, our conversation, whenever we do it. Kuri Grace TV. On this great TV. Bila kupoteza muda. Without taking too much time. Bwana Pastor Omolo. Our brother Pastor tunataka tukupatie nafasi hii. We want to give you this opportunity. Uweze kusaidia umati wa watu ambao unafuata Grace TV. So that you may bless those who are following this channel of Grace TV. Kanuni katika ufalme wa Mungu, kanuni ya ufanisi. About getting the prosperity in the principles of the kingdom of God. Nina swali kwanza. I have a question. Kanuni hii, kanuni ya ufanisi katika ufalme. The principles of prosperity in the kingdom of God. Ni nini? What is it? Ili watu waweze kuelewa. So that people may understand. Unajua watu huwa wengine huitumia vibaya. Some people use it in a wrong way. Na tena wakikwa katika madhabahu. And while they are on the altar. Waweza kuanzia hapo ukitufafanulia kanuni hii ya ufanisi katika ufalme. You can start from here explaining to us about the prosperity, the principle of prosperity in the kingdom of God. Asante sana. Thank you very much. Karibu. Asante. Thank you. Welcome. Thank you very much. Yes. Viewers, tumekuwa actually tunazungumzia hii sana. Urakoze cyane mushumba Jose tuvuga ibingibi cyane. Tunajua Reverend Mandiko nasema tunaishi kwa neno la Mungu. Ibyanditswe biravuga ngo turiho kugijambo. Yeah, man shall not live by bread alone. Ntabwo umwana w'umuntu azabeshwaho n'umutsima gusa. But by every word. Ariko azabeshwa n'ijambo ryose. That comes from the mouth of God. Riva mu kanwa k'Imana. So e principle. Amahame. The principle of prosperity. Amahame yo gutera imbere. Has to do with what God has established. Bigomba ko bijanye n'ibyo Imana ashizeho. And as a church, kitorero, if you are a believer, nimba wize, there are some things you are expected to do. Hari bintu utegereza gukora. And so that you can activate the principle. Kwa ngubashe rero kuzutsa amahame in your own life. Mu buzima bwawe. So let me just read a scripture in Galatians chapter 6. Reka nsome mu Bagalatia gatandatu. From verse 6 umurongo wa gatandatu all the way to verse 10 tugeze ku 10 that is connected with the principle kubijanye namahame. It says like this. Iravuga ngo, it says, and let the one who is taught the word share all good things with him who teaches.
Do not be deceived. God is not mocked. For whatever a man sows, this he will also reap. If you go down to verse 9, ukomeje kwicenda, and let us not lose heart in doing good, for in due time we shall reap if we do not grow weary. So then, while we have opportunity, let us do good to all men, and especially to those who are of the household of faith. Reka nsome mu rurimi nago abandi benshi bumva. Uwigisha ijambo ry'Imana agabane n'umwigisha ibyiza bya byose. Ntimuyobe Imana ntinegurizwa izuru kuko ibyo umuntu abiba ari byo asarura. Kumunane ubiba umubiri we muri uwo mubiri azasaruramo kubora, ariko ubibira umwuka muri uwo mwuka azasarura ubugingo buhoraho. Kwicenda twe gucogora twe gucogorera gukora neza, kuko igihe nigisohora tuzasarura nitutagwa isari. Amen. Amen. She said, and let the one who is taught the word share all good things with him who teaches. Now, this is based on that principle. Praise God. Because you see, you are expected as a believer, as a church goer in your local church, that every good thing that is in your life you must share with him that teaches you, with your pastor, with those who lead you in the church. Why is that? Because if you do not share good things with him that teaches, you break the cycle. Unakatisha ile cycle ambalo Mungu ameweka iweze kutawala dunia. Hebu tuende katika kitabu cha Noah. Sorry, si Noah, Mwanzo. Katuje mu gitabo cy'Itangiriro. Mwanzo 8, Igitangiriro 8, we see that principle. Tunaona hiyo kanuni. Tubasha kubona ayo mahame muri Biblia. Kwa sababu ni tuisome pamoja. Turaza gusoma hamwe twese. Tuone kama hiyo ni kweli. Turebe nimba ibyo bintaro kuri. Maandiko yanatuambia katika Mwanzo 8, Itangiriro 8 gice cha 8 kutoka mstari wa 20 aguhera ku murongo wa 20 cyangwa se 20 kubande. Then Noah built an altar. Noah yubaka mazabaltari to the Lord. Yubakira Imana. And took every clean animal and every clean bird and offered burnt offerings on the altar. Areka dusome Noah yubakira Uwiteka igicaniro atoranya mu matungo yose no mu nyamaswa zose zitazira no mu nyoni n'ibisiga bitazira, atambira kuri icyo gicaniro ibitambo byose. And the Lord smelled the soothing aroma, and the Lord said to himself, Uwiteka ahumurirwa n'uwo mubabwe, Uwiteka aribwira ati, I will never again curse the ground on the account of man, for the intents of man that is evil from his youth. Sizongera ukundi kuvuma ubutaka kubw'abantu kuko gutekereza kw'imitima y'abantu ari kubi. And I'll never again destroy every living thing as I've done. Uhereye mu bwami bwabo kandi sinzongera kwica ibifite ubugingo byose kuko nakoze. Verse 22 hapa kuri 22, we see the principle turabona ihame cyangwa se amahame God declared Imana ibasha kuvuga to govern the earth. Gutwara isi. Say, while the earth remains. Kubereka isi. While the earth remains. Isi ikiriho. Seed time and harvest. Ibiba nisarura. Cold and heat. Nimbaho n'ubushyuhe. Summer and winter. Nimpeshi n'urugaryi. Day and night. N'amanywa n'ijoro. Shall not cease. Tibizashira. Hii ndio kanuni
ambalo linatawala duniani. Iri ni ryo hame ritwaye isi. Kila kitu ambacho unaona ambao kina uhai duniani. Icubona cyose gifite ubugingo cyangwa se ubuzima no. Everything that has life. Ikintu cyose gifite ubuzima no. Must operate within that principle. Kigomba kugendera muri ryo hame. Whether it is an institution, institution. Whether it is a life of a person. Yaba ari ubuzima bw'umuntu. Whether it is their plants. That principle is what governs life. Nicho gitwaye ibinyabuzima byose. Unasikia? Sana nasikia. Urimurumva rero. Sasa kama wateule nkabatoranijwe rero. Ajye ngombere makosa. Ni bibi si byiza. It is against the principle. Nago ni kinyume ni hame. Ni kinyume na hiyo kanuni. It's against the principle. Wewe unakula urarya asubuhi umekunywa chai. Mgitondo ngo chai. Umekunywa umekula maragwe. Wali bishimo. Umekunywa maziwa. Wanywa mata. Siku ya kwanza. Umunsi siku ya pili. Umunsi wa mbere wa kabiri. Wiki moja. Icumwe cyose. Ujapata nafasi ya kwenda chooni. Nturabona mwanya kuja muri toilet. Lazima ule. Ni vizira kurya lakini baada ya kula ariko nyuma yo kurya una mambo mengine mpaka yatoke katika mwili wako hari ibindi bigomba kuva mu buzima bwako ili uwe na uhai kwangu bashe kugira ubuzima usipofanya hivyo utabikoze tutakuzika tubasha kugushira baada ya wiki mbili nyuma y'ibyumweru bibiri ufai mukwiye pastor yani unamaanisha mtu akila asipoenda chooni ni kusema atakufa pastor do you mean if you eat then you don't go to the toilet you can die. Let me tell you one thing. See, yes, that every day you go to the toilet. Yeah. Buri gihe ndekamwe muvandimwe buri gihe tuja muri za choja toilet. Iyo inambatanaje na hii. Ndio nakwambia. Ndio sasa. How does it relate to the word? Ni kanuni. It's a principle. It's a principle. Yeah. Ni hame hata kupumua. That's no guhumeka. Lazima uvute ndani. Ni vizuri kwa ngume kurozi ndani. Hewa. Umuya ni oxygen. Changu sa oxygen ni tasu mutoe carbon dioxide. Usuile kandi carbon usui sohore. Hii oxygen ukivuta inakuletea uhai. Iyo rero uhume urozindani oxygen ugira ubuzima kwa ngube. Na carbon dioxide ambayo ikuletea uhai unaitoa. Kandi ugahume karero na sohora hanze kwa ngubashe kwa mafua. Lakini carbon dioxide ambayo unatoa. Rero uimuka usohora. Ni uhai kwa mimea. Nubuzima ku mimea. Kwa sababu mimea itaichukua. Kwa kimimera biraifata. Indo itengeneze chakula najua. Ngo bizabashe kugutanga ibiryo ndetse n'izo. Alafu kutolee oxygen. Bibashe kuguha rero oxygen umeka. Lazima kuwa na kuchukua. Ni bizango habo kwakira. Na yakutoa. Habo ni chusohora. Ili uwe na uhai. Kwa ngwashe kugira ubuzima. Asante sana pastor. Yes. Hapo sasa nimeshia. Thank you very much pastor. Na nina tumai kabisa wewe ambaye unafuata maongezi haya. I believe you who is following this conversation. Utafaidika. You shall be blessed. Na Mungu atakubariki sana. And God will bless you. Pastor, nina taniruhusu kidogo nirudi nyuma kidogo. Kwa yale umesoma. Na mahali umesoma katika Wagalatia 6. Yeah, you read the Bible. Ukisoma mstari wa 8, verse 8. Kuna vile ya sijui kama tutasoma kwa Kiswahili lakini hapa kwa Kiruga in our language there's a way the scripture says nasema hii verse kama b yake inasema ariko ubibira umwuka muri uwo mwuka azasaruramo ubugingo buhoraho apandaye katika roho atavuna katika hiyo roho hapo sasa inanirudisha kwa neno watu husema it now brings me back to unapata mtu ni mkristo you found a person lakini anasema mimi ninapeana roho yani ninajitoa kiroho ugasanga munariza ariko nabanyonye nditanga mu mwuka yes hata tu kanisani wakisema kujenga wakisema kufanya ni mimi ninajitoa kiroho hata naenda nitore roho wangu harinyua kwa sasa hiyo unaweza kusema nini pasa kwa hiyo nikiwa mzungu eh basi huyo mtu sijui kama atafanikiwa wa munyu sinzi kwanza basha gutere mbere kwa sababu kusema kwanza unajitoa kiroho namna kubango yuko witanze mu buryo bwo mwuka ni witanze mwuka mu wewe buryo wakati uliamini igeweze ye katika ulimwengu wa kiroho mwisi mwuka wewe uko na uhai ufite ubuzima wa kiroho wa mwuka bwana Yesu sana yes, lakini katika principle ya kufanikiwa ariko mwihame jo gutera imbere katika kumana principle ya ufanisi mwihame jo gutera imbere kwamba yale ambayo Mungu amekusudia yaje kwako kugangwa ibyimana ateganje bikuze kama wewe ni mkristo ni mburu mkristo wewe uko katika kanisani uri mwitorero wewe siri ibanga ya kupokea mambo yote yuko ngo akiri bintu lazima umshirikishe yule ambaye
anakufundisha. Ni byiza kwangu usangize wa undu kwigisha. Kwa sababu gani? Kubera iki? Yule ambaye anakufundisha. Urimo kukwigisha. Anakuja na neno la Mungu. Azani jambo lima. Na katika kitabu cha Yakobo. Kitabu cha Yakobo. James chapter 1. Yakobo gicha cha mbere. 17 and 18. Icumi na kane niyo kwicumi. Every good and perfect gift. Biraba ngo impano zose from above. Ziva hejuru. Coming down from the Father of lights. Biva hejuru. In whom there are no shadow of turning. Every good comes from ichiza chose kiva heaven. Sasa mambo mazuri mbingu inaleta neno. Ijuru riduija. Wakati Mungu anazungumuza imani vuka na mtumishi wake numukozi w'Imana anaweka neno ndani yake. Abasha imani fashu na hili neno liko na mema yote. Ili jambo lizani ziza zote. Wifuza wewe kama mteule kanisani. Muwatora ni juri mwiture cha usumshirika wa Kristo. Asante sana wale ambao mnatufuata. Mrakoze mwe sababu ninaona pastor ameendelea kuongea vizuri. Sijui ulikuwa na neno ambayo ulikuwa unataka kumalizia. Naona mshumari cha kufutanisha kumaliza. Na tukiingia kabisa na swali nyingine. Ina mema yote ambayo huyu mtumishi amelibeba. Ndio injiza zote bizana muri biza muri jambo umshumba akwi. Wakati anafundisha ile neno. Ikiyo mshumba yigisha jambo. Wakati anahubiri. Ingeyabwiriza. Anawachilia neno. Arekuri jambo. Na wewe unalisikia neno. Na ukajumva jambo. Na wewe unashika imani. Ukabasha kwizera ukajumva kwizera. Wakati ukiwa na imani. Wama wizerero. Maandiko na sema unamfurahisha Mungu. Bila kuvunisha Imana leo. Atimaye mema yote ya Mungu imekufikia. Hizi zabo serero bikaba bikugezeho. So kile ambacho unaona katika maisha yako. Ichiona muzima wako. Imekuja kwa sababu ya neno ambayo unayapokea. Kiza kugima mjijambo ijambo wakira. So kama hiyo mema imekuja katika maisha. Hizo ziza leo mabisa Mungu. Si yako peke yake. Ziza wengine. Usiwe lazima umshirikishe. Ni vizuri kwangu bisangize. Kwa sababu tunaishi katika neno. Tuko tulio kugisha. Ukimshirikisha. Ni mumusangije. Hiyo principle ijohame ya mema kuanza kuonekana katika maisha yako itaanza kudhirika. Ibyiza bibonekana bigaragara mu buzima bwa bizatangira kugaragarira abantu. Asante sana mchungaji, tunasema asante kwa wale ambao mnatufuata. Mrakoze mwe mudukurikira. Tunaweza kupumzika kidogo ili ndio tuendelee, lakini nitakuja na swali ambalo liko katika kitabu cha Petro wa kwanza sura 2 mstari wa 9. Turashobora kurukaho gato ni turangiza ni tugaruka turaza gusangira ijambo muri Petero wa. Amen, namubarikiwe sana. Icyaka mu murongo wa 9. Asante sana. Mrakoze cyane. Thank you. Karibu mara tena tunapoendelea katika mada hii ya ufanisi, yani kanuni ya ufanisi katika ufalme wa Mungu. Kaze kandi mu kigano cyacu dukomeje kubijanye no gutera imbere, mu mahame yo gutera imbere ubwami bw'Imana. Tunaendelea pamoja na Pastor Omolo. Dukomeje na Pastor Omolo. Asante. Pastor, tumesoma neno na umetueleza vizuri. Pastor, tukasomye kandi watusobanurire neza ili yule ambaye anafundishwa uwigishwa achangie mema yote na yule ambaye anamfundisha. Kwa ngo abashe kubisangira n'umwigisha. Lakini tukisoma hapa katika Petro wa kwanza. Akio dusomye Petro wa mbere. Mstari wa pili, mstari wa pili sura ya pili mstari wa 9. Igice cha kabiri umurongo wa 9. Tusome kwanza. Tuzo kwa katika Kiswahili unasema bali ninyi ni mzao mteule. Ukuhani wa kifalme. Taifa takatifu. Watu wa milki ya Mungu. Mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Swali langu ni hapa. Acha nisome kwa hii lugha ambayo wataelewa. Soma kwa lugha. Yes, asante. Kwanza tuendelee na maongezi. Asante. Igice cha kabiri umurongo wa 9, Petero wa mbere no mushumba tubwiye kwa ngo dusome, reka tubashe kubigira kubisoma kwa mubyumve, barangiza basobanure twumve ico mushumba yifuje kuko mwabasha kumenya. Haravuze ngo ariko mwebweho mu rugoko bwatoranijwe abatambyi ubwami ishanga ryera n'abantu Imana yaronse kugira ngo mwamamaze ishimwe ry'abahamagaye
ikabakura mu mwijima ikabageza mu muco wayo wita umuco wayo witangaza. Sasa hapo hiyo swali langu ni hili kufuatana na hii maandiko. Ikibazo cyanje ni iki kujanye n'ibyanditswe? Huyu si mchungaji ambaye anaongewa hapa. Uyu ntabwo ari umushumba urimo kuvugwa. Ni kila yeyote ambaye ni mteule. Ni buri wese watoranijwe. Na huyu mteule ambaye ni mshirika wa mchungaji fulani. Kandi uyu watoranijwe ushobora kuba ari umukristo mushumba. Mchungaji sasa akihubiri neno hilo katika Waebrania 6. Umushumba rero 6 kufika kwa 10. Iyabwirije rero mu Waebrania 6. Mshirika nasikia ya kwamba mchungaji anataka kujiletea. Umukristo akumba kuko umushumba arimo gushakisha kwikururira ibintu. Na yeye anakuja na neno hili nimesema na mimi ni kuhani. Na wakaza ni jambo ndiko na wale mutamzi na mimi ni kuhani bwana naje ndo mutamzi nani sasa atanifea sasa waje dielezee unajua sote tumeitwa twese twarahamaga na ni kweli sisi ni wateule kana kono kulisi twaratoranisha falme turabugami vile imesemwa huko sote kabisomnya ukimwamini Kristo na ukaingia katika mwili wake iyo wize Yesu Kristo tumeitwa kumhubiriwe kitabu hicho kuna watu ambao wame chaguliwa aliko harabandi watu kama Waefeso 4 haba Efeso igice chakane Waefeso 4 haba Efeso igice chakane inasema kuna viongozi bila bango harabayozi Kristo aliteua ama alichagua waweze kuongoza kanisa Kristo yatoranje kwa ngoyo yoritore sasa lazima tuangalie hiyo andiko ndio tuone ni watu gani ambao tunafaa tushiriki mema nao tugomba kureba icyane cyo tureba abya uwiteka yifuza kuko ari bo dusangira wa Efeso 4 aba Efeso gice cha 4 maandiko inatuambia ni nani wiravuga gute ambao pia ni wateule na makuhani lakini wamechaguliwa kwa kazi kwa sababu si wote wameitwa bibili tugira kuko ara batanze kandi batoranijwe ariko kandi hari umurimo wihari imana yaba wa Efeso 4 yabahamagara gukora si wa Efeso 4 hapo usome aba Efeso igice cha 4 11 11 nuko ahabamwe kuba intumwaze nuko ahabamwe kuba intumwaze nabandi kuba abahanuzi nabandi kuba ababwiriza butumwa bwiza nabandi kuba abungeri nabigisha amina amen he gave some to be apostles prophets evangelists pastors and teachers hao ndio watu ambao wamepewa kipawa abantu bahawe impano ya kufundisha kanisa yuko kugira ngo bashe kwigisha itorero so si wote nabade ni makuhani twese turabatanze hata huyu apostle ama mchungaji ama mwalimu huyu akuhani apostle n'umushumba nabo nabatawa ofisi ariko kubera ko ababo bahawe ofisi runaka biro runaka katika mwili wa Kristo baho murimo runaka mu mwili wa Kristo kwango baje bigisha wana neema bafite ubuntu ya kuweza kufundisha neno huko basha kwigishira mu gima sasa hao ndio unapo shiriki mema abo ni mwana ukiangalia ta hapo Galatia 6 yule mzee wa Galatia 5 maandiko yanatuambia tufanye mema yote bila bango dukore vyiza zose kwa watu wote ku bantu bose watu wote abantu bose alafu zaidi tufanyie wale ambao ni wa Kristo. Chane tuze gukora ndetse na wa Kristo. So usiwe tu na hiyo mentality useme hapana. Mema yote inapaswa itoke kwako. Tukagire rero iongeso cyangwa sio mentality. Ibyo rero bigomba kuvaho. Wale wanakufunza kuri bakaje kuri bajya kwigisha kwa watu wote, ku bantu bose na mandugu na madada. Ni shuti na mapadri. Ba uko nao katika mwili wa Kristo. Nabo muri kumwe muri umubiri wa Kristo. Wakati unafanya hivyo, igi ukora ivyo bintu zo gusangirisha na nabo. Activate. Ubasha rero kuzutsa iyo kanuni. Ayo mahame ya kupokea mema yote. Yuko angubasha kwakira ivyiza bava kumana rero mugihe cyabo. Ujye mara nyingi pastor Keshi umushumba Mungu amekubariki na 1000 Imana ya kugasanya ni 1000 hiyo si ni mema yeah. Si chizi mara gukore lakini kija mkononi mwako unapiga hesabu ya wewe mwenyewe au kicho giume chaza maboko ya ukawasha kugira imibare myinshi simfite ibyo yani ni mambo yako unashughulika nibi nibi umesahau katika 1000 ukabasha kwireba wenyine ukiona yuko muri ico 1000 kimwomba gusangira nabandi Sijika nimejibu. Umejibu vizuri sana. Sisi mbashukuru. Na umeniingiza mahali nafikiri hivi
usoni hivi karibuni tutaingia katika neno hilo kabisa. Wanyija hano aho ubutaha vuba cyane twabasha rero. Ambayo tutaongea kuhusu fungo la 10. Aho twabasha kuvuga rero no kucha 10. Watu wanajiuliza ni lazima tujitoe siku hizi? Abantu bari baza ngo ese kuri none dutanga cha 10. Wala ni ya agano la kale. Cyangwa se ni bisezano rya kera. Iyo ni maneno iko siku hizi? Ibi ni ibiharubu. Iyo tutakuja kuirudilia kwa nafasi yake vizuri ili watu waweze kuisikia. Izo tuzaza kubiza ku munsi wihari wabyo kwa ngo abantu bashe kuzumva. Lakini tukirudi kwa kanuni hii. Tugarutse kuri rihame. Ni lazima watu waelewe kanuni amahame. Ni byiza ni vema watu wajue kanuni. Nuko ngo amahame ni kintu kigomba kuba gitegerejwe ko gisabwa ko hari kindi kiba cabanjije. Kanuni ni vema kuwe na kila ambacho kimetangulia. Kurugera no kuvuga ngo ihame yo gutera igishimo. Kanuni ni yapamba ukipanda maharagwe ili maharagwe iweze kumea. No cyango sikigori. Ama mahindi. No kuvuga ngo iryo hame rirazwe kuko cyakigori ugomba gutera ugomba gushira mu butaka. Kwa kanuni ni vema ili maharagwe iweze kuzaa ni vema kwanza iweke katika udongo. Nyuma kigahuna n'utuzi dukeya nyine kugira ngo habe imidite. Na iweze kukutana na maji hapo niweze kuoza. Ni ngombwa ko kimera na iweze pia kuchipuka imera. Nuwo ngufite imbuto z'ibigori cyangwa z'ibishimbo muwa ambana mbegu ya maragwa ama ya mahindi katika nyumbani ushaka kubigira n'umwaka bitaramera. Unaweza kuwa na mwaka bila kukumea ariko noneho wagitera cyagira iminsi ibiri bali ukipanda baada ya siku mbili kandi niwe uhitamo umunsi uzate na wewe ndiye ambao unachaguta chagua siku ya kupanda ukamenya ngo nugitera iminsi ibiri tatu kirabacameze cyazanye mu bwongo ni lazima ujue ya kwamba baada ya siku tatu ama mbili itaweza kumea. Ijo rero ni hame ryo gutera. Hiyo ni kanuni ya kupanda. Sasa ninarudi kwa pastor. Rekasure kumshumba. Sasa hii kanuni katika ufalme wa Mungu. Yes. Ili hame mugami bw'Imana. Unaweza kupanda mahindi wala unaweza kupanda pesa utoe pesa. Unaweza kupanda nini? Sisi huwa tunapanda Biblia inasema tutangi mibiri yacu ibitambo bizima byara bishyo. Tujitoe toe ni mili yetu kwa dhabihu utakatifu. Takatifu mpendeza Bwana. Lakini tukirudi hapa wewe pasta unakuja na tuambia toweni pesa. Kwa zanga mshumba ukatwa ngose dutangi fara. Ese mune atanzi faranga. Kwa kusaruni faranga. Nauliza. Sija. Ineza kwa. Sija sema pesa. Nimesema mema. Nago navuzi faranga. Nye navuzi msisa mzose. Kwa sababu gani. Katika Warumi yome umesema Warumi 12. Awaruma. Ichumu na kari. Nambia tutoe mili yetu kama dhabihu. Izandi sike miravango dutangi mibili yacho ibibitambo. Bwanezo sana. Kwa nini, why is the Bible telling us to offer our bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God? Kuberi kimibili tugango ni dutangi mibili yacho. Which is our act of worship. Ibitambo bizima vzera bishimga ni imana. You're offering your body to God. Utangu mubili wawe kuma. Why? Kuberi ki. Because he bought that body. Kakuko yara uguzo mubili. That Bible, the Bible tells us he bought us with his blood. Yatuguza maraso iwe. Iyo mwili si yako. Uwa mubili su wawe. Dukomana nasema lazima umto uitoe. But now when it comes to prosperity, mema yote, chakula, ufanisi, basic needs of life, ili uishi vizuri katika maisha, ili usilale njaa, ili usikose mahali pa kulala, lazima uangalie mema ambayo uko nayo mkononi. Ni vizuri mureme ibyiza ufite mu maboko yawe. Si kanisani tu peke yake. Habari mitorero gusa. Amen. Amen. Mema, kila mtu ana mema. Ibyo tamuri wese afite ibyiza. Unaweza anza pengine una. Barashobora gutangira utafite ibyiza. Lakini Mungu anaweza kukuongoza. Uanze kufanya jambo hata kanisani. Kukuyobora kwa mkora ikintu mwito. Uje asubuhi ukaza mu gitondo. Bila mtu kujua. Usafishe viti. Kwa sababu ndio umema ambao uko nayo unaweza. Icho ni cho chizo ushobora gukora. Bwana Yesu asante. So kuna kitu ambacho lazima kitoke ndani yako. Hadi kinwe kigomba kuva mu buzima bwawe kikaje hanze. Angalia yule mwanamke mzarafiti. Lewa uwa mgore usarafati. Elia amekuja kwake. Elia yashiwe. Na huyu mama ndiye anaenda kuchukua viti is going to take his final wood mti ili aje atengeneze chakula. Abasha kugenda kuzana uduki kwa kutengeneza vidyo. Anapotoka hivi nje anakula na mtumishi wa Mungu. Aso sagiye rero nipe maji. Abasha gura n'umushumba arimo ngo agenda kuchukua manya. Arango mpama. Kienda nitengeneze kasima kidogo. Aramubwira Elisa aramubwira ngo nugenda ubwo gucumbira gatsima gato. Hii sima ndio ninayo peke yake. Aramubwira ngo nikule na mtoto wangu nife. Akandiko gafunsikana ni kwa ngo nteke n'umwana wacu tujye nza za pepire. Enda unitengeneze kwanza. Umushumba arimo ngo genda untekere injye wa
akachukua imani abasha kwizera akaenda katengeneza abasha guteka sema hawaja huo mtumishi akule kama sisi tukakupa tu rekuo mukozi wewe rekuo mukozi maana ile ilifika ilifika mbele ya mtumishi alikigezaga zimbere mukozi akanena nena abasha kwaturijamo kutoka leo kweli umosi hiyo unga itaisha hiyo futi za hiyo mafuta itaisha hayo mafuta tazashira hello yes hiyo ni kanuni hiyo ni hangi ilibidi atoe mema ambao uko naye sasa zikaongwa tangi chiza fiti na ikaingia katika principle bibasha kuja mwihame na kaifadhiwa wakati na abasha rero kuwasha kurindwa no kuguhabwa izo hivyo so kujitoa mwili gutanga mubiri kama dhabihu kigitambo ni ya kila mtu ni buri wese ugomba kutanga hata mchungaji sasa ni mushumba kwa kila mtu katika mwili ni lazima ni kwamba kutanga mwili kwa sababu mwili si wetu wa mwili si wacho lakini mema yote ufanisi mimi nataka niwe nione mema katika nchi yangu lazima nifikirie kutoa mema ariko kugombasha kugera kuziza muri ubuzima ngomba gutanga nani nkabona gusangiza abandi bya tanzanje umejibu sana nashukuru sana mtumishi nashukuru sana mtumishi tukifikia tamati nitakuomba tu ukuje kuongea neno la mwisho lakini nataka kuambia watazamaji Mungu awabariki sana tugeze rero kumwisho wiki ano chacho reka turaza kuongera kandi kuma gatoya reka tubashimira abakuja kuendelea na kipindi hiki turabasha gukomeza niki kiganiro ambaye ni katika kanuni za ufanisi katika ufalme wa Mungu kubishanye na mahame ihame ryo gutera imbere mu bwami bw'Imana ningekuomba kama una swali nifutaga nimba ufite kibazo katika comment unaweza kuandika muri commentaire washora kuandika ili mwalimu wetu hapa aweze kukujibu kugira ngo mwalimu abashe kugusubiza utapata ni comment hapo urabasha kuona commentaire hata unapata simu ya WhatsApp hapo ndetse urabasha kuona telefone ya WhatsApp utaweza kumwandikia direct na atakujibu urashobora kumwandikira direct ku murongo wiwe aza kwa mambo yote ambayo yanahusika na neno hilo kuri byose bijanye no gutera imbere turapomalizia katika nafasi hii najua tutarudi wakati mwingine turarangije wengi nako turaza kugaruka unaweza kuambia watu jambo gani kuhusu hiyo mstari umesoma mfu yeye anayefundishwa achangie na yule anayemfunza neno fupi tu la mwisho ili tuweze kutamatisha urashobora gusobanurira abantu kubijanye ni isomo cyangwa se umurongo wasomye kubijanye rero n'umuntu umukristo agomba gusangira n'ibyo afite n'umushobo mwigisha amen I want to just say one thing shaka kuvuga ikintu kimwe and I want to use the scriptures kanda za gukoresha ibyandiko remember the Shunammite woman uribuka umushunemu kazi this woman used to see Elisha the prophet passing by yabonaga Elisha anyura aho ngahiwabo as he goes to Mount Moriah to pray igerajaga kumusozi wa Moriah kuja gusenga and so she said to the husband abasha kubwira umugabo wiwe I always see this man of God passing by. Aramango izambona buri gihe umukozi w'Imana anyura aha. Let us build a small house for him. Reka tubashe kumubakira akazu. Put a chair and a bed. Tubashe gushiraho buriri n'intebe. Na tama lipale. Ndetse tubashe kwashiraho itara. Anytime he passes by. Igaza abasha kunyura aha Elia. He can rest. Elisa nako azabashe kurukira. And so every time Elia would pass by and sleep there. Buri gihe Elisa yanyuraga aha ngaho abasha kwarukira. Akindi because she activated the principle. Ariko kubera kukiwe yabashe rero kuzutsa ihame of giving. Yo gutanga I'm doing good yo gukora ibyiza the bible says Elisha one day called her bibira bango Elisa aramuhamagara call this woman ahamagara uyu mugore akasema what can we do for you arongo se nikishora kugukorera you've been good to us wakomeje kudukora ibyiza wa mugore the woman said wa mugore avango mimi niko sawa je nta kibazo nta kibazo mimi nitajiri je ndo mutunzi najulikana ndazwi sina chochote ntacho mbura nahitaji ntacho ngene na then Gehazi na mdomo yake Gehazi na waravuga akasema hana mtoto Gehazi yibutse mushumba mko mugabo imana wange ni mzee kweli uyu mama ndafite umwana kandi mugabo yarashaje mzee yange kwa no uwezo wa kuzalisha kandi musaza ntera afite umushobi wo kwanga kuzara kandi hello and the man of God mzee wake alikuwa mzee umugabo we yarashaje cyane and the man of God said umukozi w'Imana aravuga ngo mwaka unaokuja saa kama saizi arabanga umwaka utahanki kigi utapata mtoto uzabasha kubufita umwana kweli alipata mtoto kandi byukuri uyu mushine mukazi yabonye umwana aliactivate your principle kumerekia basha kuzuta ihame usome hiyo ayo maandiko basha kusoma hizo zandi uone kwamba mama alisaidika zaidi uo mama ndasa basha kutenda kwa sababu uwezi ukaactivate principle kama hiyo tushobora kuzuta hiyo hame muri wewe wow
ufalme mugambi na ukose kufanikiwa nurangiza ngo ubashe kugira ubukene muzima kutie moyo shaka kugusubiza mu ntege tenda mema ukore nziza anzia na mtumishi wako utanganye kumusumba anzia na uchungaji utanganye kwa shule wale ambao nakufundisha abakwigisha tenda mema kwa wateule ubakore nziza kubahamagawe no baturanishwe b'Imana ubona Mungu anakufungulia milango uzabona Imana ikomeza gukingura imijyango mu buzima bwawe haleluya baba katika jina la Yesu mana mzina Yesu nakushukuru bwana kwa neno lako bwana tunakushukuru kwa kanuni tukushimie kuihame ambalo uliweka ambayo inatawala dunia Jehova naomba Jehova tuwausifu hawa watu ambao wananisikia Jehova wasaidie basha kuwafasha maroho ambao imewazuia nyuka si basha kutende mema wana maswali maswali baba naomba wafutizo mifuzi ndio mibasa tunaomba basha kingura hiyo ni mwao kwangu kinguri mitima yao kile wanapaswa kutenda baba nicho mifuza ba hicho baba kukora mema ambao umekusudia kwangu mziza zose mifuza katika maisha yao basha kwa muzima mugabo kwa wakati wao basha kugaragara mu gicha tunakushukuru na kuimidi kandi katika jina la Yesu na Yesu Kristo tusende kandi twizee Amen. Rakoze cyane Pastor Peter Omolo. Rakoze Peter Omolo. Utaha tuzongera duhurire ahangaha kuri Grace TV. Siku zijazo tutakutana hapa katika Grace TV. Kandi mukomeza mufashwe Imani wa. Na muendelee kubarikiwa Mungu awabariki. Amen. Amen. Sana sana. Thank you. Yeah.